Sasa hivi mume wangu kafariki, maisha yangu yamekuwa magumu. Na pata kuni naenda barabarani, watu wanakuja kuniambia wasamaria wema. Mama, kuna mti pale umedondoka. Siendi kukota kuni msituni kwa sababu yule msitu unalindwa. Kwa una asali, ukitumia kuni una asali nyingi sana za moshi, unapata unauma. Kipika maharage natumia masaa mawili, kwa hiyo moto moshi ule unaniasili. Kwa sababu mbavu zinanibana, macho yananiuma. Kwa sababu gesi ninalo, uwezo wa kutumia gesi ni sina, maana gesi ni gharama sana. Kwa hiyo mkaa natumia, lakini mkaa nao uwezo wa kununua mkaa sina, ndio maana natumia sana kuni. Ndio uwezo wangu.